genge wengi tukafatia. Bahati nzuri mimi si kama wale, nilitokea jambo ndo anasema kabiri nitwa nabii. Kona tukoona hata tole nabii, ukiingia YouTube endea mchukua jina shimo Saidi Lugumi utapata mchukua jina shimo tabiri kwa ni mazalia tarehe 20 ya 2017 mebata tuli. When kabla ya mambo unadumu mimi sio jambo kitokea ndo nakimbia. Fatilia hata post zangu hautakuta edit kwenye unapata ambao nimetoa. Jambo la msingi, Tanzania manabii wa kweli duniani wapo, mitume wa kweli wapo, na wa uongo wapo. Ili ujue ni wa kweli wa uongo, utampima kwa kazi zake anazozifanya, kwa matendo na ishara na miujiza. Hapo umezungumzia swala la manabii wa kweli na manabii wa uongo, kama wapo hasa pia katika nchi yetu Tanzania. Lakini kwa wewe binafsi unazizungumziaje? Wewe binafsi mwenye nafsi yako kwamba ni wa kweli ama ni wa uongo, lakini watazamaji wako na wapenzi wako ambao wanakuangalia waweze pia kupata zile evidence, japo ulishatoa baadhi ya evidence hapo nyuma katika mazungumzo yetu, lakini katika hili unazungumziaje juu ya ukweli wako? Manabii wa kweli wapo. Yuko nabii mkuu Mheshimiwa Rekadio David kisoma pale Arusha, tena mambo anayofanya mpaka dunia kamchagua kwa balozi wa amani duniani, nimepata tu mmoja wa nini wa mataifa. Naelewa namna anavyowahendo watu, anavyowasaidia watu, na watu wanavyoponywa kwa namna anavyotenda. Namba moja. Namba two, yuko mtume Maposa, tunaona watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Wako watu wengi, wako watumishi wengi, wako maafisa wako wengi wa kweli na waongo wapo. Hapo umezungumzia wengi, lakini namba moja umemweka nabii mkuu. Lakini nabii mkuu huyo huyo pia ni of course ni mtu ambaye ana trust kama nabii mkuu Tanzania. Alishawahi pia kuzungumza maneno kuhusiana na wewe. Nafikiri utakuwa unakumbuka kwamba aliwahi kuzungumza kwamba wewe uliwahi kuzungumza kuhusiana na watumishi wake. Ukawazungumzia watumishi wake, lakini yeye akatoa neno kuhusiana na wewe. Unazungumziaje neno ambalo nabii mkuu alilitoa dhidi yako? Kwani kwanza lini sikio likazidi kichwa? Sasa sikio halizidi kichwa inajulikana. Je, pua kuzidi mdomo? Haiwezekani. Ulimi ukaa nje muda wote? Hilo pia nalo kadhalika haiwezekani. Yule ni baba. Yes. Na yule ni mtumishi wa kweli. Yes. Nabii mkuu asiye mtumishi wa kweli asingekuwa na ujasiri wa kumonya mtu mwingine. Biblia imeandikwa hivi, baba humrudi mtoto ampendaye. Kwa nako kama mtoto hata kutoka kwenye mlango kwenye njia sahihi, baba lazima amkemee ili amrudishe kwenye mstari sahihi. Pamoja na kwamba baba yangu alikuwa anatoa mifano na alikuwa na mambo yoyo, na kuna mambo mengine ambayo pia anapokuja wageni wanajaribu kubadilisha mambo kwa namna sio sahihi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba yule ni baba wa kweli, na ndio maana ana nguvu na una ujasiri wa kumkanya yeyote anapokosea. Na amekanya watu wengi so many times. Katika swala la nakumbuka kumzungumzia mtumishi Mashimo ambaye leo tuko naye hapa tunazungumza naye. Mtumishi Mashimo yeye amezungumza kwamba katika swala la baba nabii mkuu kumkanya mwanaye ambaye anampenda. Kwa kauli hiyo inathibitisha kwamba nabii mkuu anampenda kijana wake Mashimo, na ndio maana baada ya kumuona na kwenda katika njia ambayo sio sahihi, amejaribu kumrudisha katika njia ambayo ni sahihi. Katika mitandao ya kijamii siku kadhaa zilizopita, mchungaji Mashimo, hakuna jambo lilikuwa lina trend kuhusiana na swala zima la mmomonyoko wa maadili. Naweza nikatumia neno hilo, mmomonyoko wa maadili, kwa sababu yeye ni watu muhimu sana katika jamii hii kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya mambo. Na ndio maana hata wewe ulivyokiuka kidogo, nabii mkuu katika kukurudisha kwenye reli ambayo ni sahihi. Lakini tulimuona mtu maarufu ambaye anakwenda kwa jina la Kajana, ambaye yeye alivaa kivazi ambacho kilitatanisha kidogo. Sasa wewe ni mtu ambaye unaweza kuzungumza katika jamii na neno lako likapita, ni mmoja mtu ambaye unapaa of course. Unazungumziaje mmomonyoko huu wa maadili na kile kivazi ambacho alikivaa mwanadada Kajana katika shughuli ile?